jamaza Yesu wangu. Moja kati ya kazi tunazotegemea kuzipokea as soon as possible na sisi kama Safe Entertainment, ndio maana tumekuja kukuambia kwamba kuna kazi ambayo inaandaliwa na dada yetu kutoka pale Marekani, usiye mwingine mbali ni Laina Kasukulu. Kasukulu ana wimbo wake mpya ambao ameandaa, ametuandalia sisi na wewe ambao tusikiliza kupitia Massive Entertainment. Ndio maana sisi tumeamua kuja mbele yako na kukuambia sasa ni muda sasa kwenda kwenye channel ya subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kusikiliza wimbo wake mpya ambao utakwenda kutoka as soon as possible, wimbo ambao utakwenda kwa jina la Usinyamanze Yesu. Usinyamanze Yesu, wimbo wake Laina Kasukulu ambao utakwenda kutoka as soon as possible. Huu ni wimbo mmoja kati ya nyimbo ambazo zitakwenda kubariki sana za watu, na ndo maana na sisi tumetaka na wewe uwe wa kwanza kusikiliza. Nitakuwekea linki ya YouTube channel yake hapa, kisha wewe nenda subscribe channel yake, usubiri kwa makini wimbo huu ambao utakwenda kubariki. Kama unavyosikia wanasema usinyamanze Yesu, usinyamanze Yesu. Ukisikiliza tu au ukisoma tai, kuna kitu gani ambacho unagundua au unakiona ambacho kimeimbiwa humu? Na bila kusahau wimbo umefanyika kwenye studio za Agape Studio kutoka pale Marekani. Nafikiri hii ni moja kati ya studio ambayo imefanya kazi nyingi Marekani, Agape Studio, na ndo wenye wamefanya audio pamoja na video pia. Nimekuwekea hapa kwanza, ukitazama ana nyimbo kadhaa ambayo ameshazitoa kama hujawahi kuona kazi zake, na kuwekea kama hii hapa. Hiyo ni moja kati ya kazi zake ambazo ameshawahi kuzitoa, na hiyo inapatikana kwenye YouTube yake ambayo nakuwekea hapa chini ili uende kuutizama. Ukiandika Laina Kasukulu pale YouTube, utakwenda kuutizama wimbo huu na utakwenda kuwa kwanza. Ukisha subscribe channel yake, utakuwa kwanza wimbo huu ambao tunazungumzia sasa hivi, ambao unasubiriwa kutoka, kwenda kuutizama. Sisi ni Massive Entertainment, kazi yetu ni kukuletea yote ambayo inaendelea kwa entertainment. Tulikuwa na Papa Massive kutoka Uingereza. Kapango la simba, hukunyamaza Yesu wangu.